Kenya Pipeline imefuzu kwa mechi za nusu fainali katika mashindano ya mpira wa wavu kuwania kombe la klabu bingwa barani Afrika yanayoendelea nchini Tunisia baada ya kuishinda Nyong ya Cameroon seti 3-0. Timu hiyo sasa ni timu ya pekee ya Kenya ambayo imesalia katika mashindano hayo baada ya mabingwa watetezi KCB kuondolewa kwa kushindwa na MCA Algeria seti 3-2 katika robo fainali. MCA ilitawala seti ya kwanza na kushinda kwa alama 25-22. KCB hata hivyo ilijikakamua na kushinda seti ya pili na tatu kwa alama 22-27 na 20-25. MCA iliosawazisha na kwa kushinda seti ya 4 kwa alama 25-16. Timu hiyo Algeria ilishinda seti ya 5 na ya mwisho kwa alama 5-13 na kuibuka kufuzu kwa mechi za nusu fainali.